There are residents of Kakola village in Kisumu now appealing to both levels of government to set up more evacuation sites in Nyando. The residents are currently holed up at Umbaka Primary School, where an average of 30 people sleep in one classroom after River Nyando broke its banks on Saturday. Now, despite the water levels receding, houses near the lakeshore are still submerged, with nearly 400 families still homeless. The appeal comes even as the government remained tight-lipped on the construction of the Koru Soin Dam, which is anticipated to mitigate against the perennial flooding in the vast Kano Plains. Kitu ngumu sana inatakikana watengeneza ile nyando ndio waweze kutoa maji nje kufukusa watu. Mimi niko na watoto. Na leo kila kitu inaenda, hata kuku, kila kitu kwa nyumba inaenda. Mimi nahisi hapa Umbaka Catholic Church mpaka leo. Pale tuko saa hii watu wamefinyana hata kwa nyumba, watu wamekaa wengi, hata magonjwa yanaweza tokea. Sababu watu ni wengi, hakuna pale wanaesaenda. Red Cross walilete hema, watu wamejenga hema, bado hawezi tosa. Sababu wengine wamejenga nje, ndio nafasi apatikane, ndio magonjwa asipatikane.